السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله وموالاه. أما بعد, tukiwa tunaendelea na darasa yetu, ndio tayari sahaba wa bwana mtume amekwenda kwa bibi Aisha, anauliza ipi tabia ya bwana mtume atakapokuwa yupo ndani. Allahu akbar, angalia bibi Aisha akimwambia tabia za bwana mtume alipokuwa yuko ndani. Leo tabia hizo wewe na mimi ni ngumu sana kuzifanya, na hususan wale ambao wanaume tunaojifanya sisi ndio sisi, tunaojifanya sisi ndio kama wanaume. Leo bwana mtume tukimwangalia na tunavyoishi sisi ni vitu viwili tofauti kabisa. Moja ya tabia ya bwana mtume, alikuwa yeye kama tukiwa tunavyoimalizia ile hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulioanza nayo, bwana mtume akasema, wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiyo mbora wenu kwa wake zangu. Nikiwa nyumbani mimi ndiyo mbora wenu. Kwa maana akisema mbora wetu, ubora gani aliyokuwa nao bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bwana mtume alikuwa katika moja ya jambo aliyokuwa nalo kuwasaidia wake zake katika mambo mbalimbali, mpaka bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakanda unga wa ngano ule kwa ajili ya kuwasaidia wake zake ndani, shughuli za ndani mule bwana mtume alikuwa anazifanya. Lakini mimi na wewe leo hii unaweza ukasema, nikifanya hivyo sibushoke bwana. Maana ukikaa katika kijiwe cha kahawa unasema, mimi mke wangu mimi ananijua mimi nani, mimi sichezewi chezewi, nafikiri mimi mke wangu atanichezea chezea. Yaani umekaa na mkeo sura yako kama inatumbuliwa jipu, yaani umecheka, yaani bahati mbaya amekununi, alafu ndio unajiona wewe kama ni jabbar. Hizo sio akhlaq za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lini? Angalau siku moja tu ulimsaidia mkeo, angalau tu kusema leo mimi napika chai. Lini? Lakini yote ukifanya utaonekana bushoke. Vipi? Yule tayari kashaendewa kwa mganga, amefunikwa na chungu yule. Sikwambii tena mawifi tena huko na wakwe, yule tena mkewe, mtoto wetu baye tunaye tena. Insha Allah, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaendelea katika vipande vingine mpaka hapa tuseme wabillahi tawfiq.